Good evening, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Mtoto wa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ameweza kusimulia wakati mgumu na mateso ambao familia yake iliweza kupitia wakati wa uchaguzi wa Agosti 9. Kulingana na Emmanuel Chebukati ambaye ni mwanawe Wafula Chebukati, amesimulia ya kuwa familia yao ilikuwa ikibubujikwa na machozi na maumivu yote, ingawa mzunguko wa uchaguzi haujui nini kingetokea kwa baba yao Wafula Chebukati. Emmanuel alimpongeza babake baada ya Rais Ruto kumpa agizo la moyo wa dhahabu EGH. Kulingana na Rais William Ruto, Chebukati alisimama dhidi ya uwezekano wote wa kufanya uchaguzi huru na wa haki bila woga. Wakati wa uchaguzi wa Agosti 9, Rais William Ruto alimpongeza sana Wafula Chebukati kwa kusimama kidete kupinga vitisho vya kuleta uchaguzi huru na wa kuaminika. Ni ukweli kwamba Rais wa Kenya William Ruto anahisi kwamba ni kwa sababu ya ujasiri wa Chebukati na ndio maana amekuwa rais wa taifa hili siku ya leo. Raila Odinga hata hivyo ameweza kukataa na kukubali kwamba alipoteza uchaguzi wa Agosti 9 kwa haki na bila usawa licha ya kuungwa mkono na serikali. Kama kawaida, ni ukweli kwamba Chebukati ndiye shujaa wa nyakati zetu za uchaguzi wa Agosti 9. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media utasema lipi kulingana na ripoti yake Emmanuel Chebukati kuhusiana na baba yake Wafula Chebukati? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.